maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba serio, adui zangu wamebaki na video. Oh, I am a fighter, it is better. I am a fighter, it is better. Nitapindua agenda, nitaharibu agenda, nitazifuta agenda, nitaharibu nitangangana ngangana na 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 na. I'm a defender. Nitangangana ngangana na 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 na. I'm a defender. No retreating, no surrender. Yeye anasema kamata.